sina ka stress. Eh, wasemaje? Unakaa stress bwana. Hii maisha bwana inakuanga tunakaa tu simple kama wanaume. Wewe unakaa stress. Nakwambia Simba na mawazo. Na mawazo. Mimi na matatizo. Sijui ndanzia huku ama huku sijui. Sijijui hata sijitambui. Unajua matatizo mimi unasema mwanaume ni matatizo. Mwanaume ninafaa kuwa una matatizo ya kufikiria pesa, vile utakuwa na pesa, vile utalipa rent, vile utakula, vile utangara vitu kalikali. Simba unielewi. Nasema na mawazo mimi na mawazo. Mawazo gani sasa? Mawazo gani? Sikiza kaka nikwambie. JD. Wamjua? Sasa hiyo mawazo ya nini kama si mawazo ya pesa ama hausave? Usikwizi hii. Mawazo ndio haya. Ya kwanza, JD ndio mwenye tatizo hii yote. JD yupi? Huyu mtoto wa shule anapitanga pitanga hapa na kasikati kingine kafupi kafupi hivi. Huyo basi umegonga ndipo. Anakaa sijui anaparara paka mdomo huyu. Wewe. Sio hivyo. JD alikuja kwangu mimi. Wiki ngapi? 2. Hapo kwako. Kwangu ndani. Na ukatumia bila protection. Nilijisahau. Sasa hapo ndo tatizo ipo. Sasa tatizo hilo si ni wewe. Unajua wanaume wakati mwingine unafaa utumie hapa. Na ni wewe utumia. Watoto wa shule wanakupeleka. Kwani Simba hamkutumia protection? Saizi ananiambia ajaona siku zake, sijui siku gani. Ha? Sasa stress unaambia nani? Oh mimi niko na stress. Wacha na watoto wa shule na mimi. Sasa nafanya vipi? Unafanya vipi? Sasa siwajifikiria fikiria vitu. Ya wembe mwenyewe nikampa, ningemficha nini? Sasa ule wembe wake sasa ndio wembe sasa unakukumiza wewe. Hiyo ni ufala uko nayo. Wewe mtoto wa shule kwa nini uchukue mtoto wa shule for real? Sasa Simba badala ya kunisaidia, badala ya kunisaidia. Wacha vitu chip chip. Watoto wa shule ni watu ambao unaona akili hazifanyi, ndio unawadanganya danganya. Tafuta watu. Wacha ufala, mtu mzima. Oh, sasa na siku utashikwa na polisi uniambie tu eti Simba ni best yangu utajua mimi ni nani wewe. Labda uniseti. Nani akuseti? Nimekuibia siri. Hiyo goal itakuseti. Ni nini wewe? Sasa mimi nitafanyaje mimi? Eh? Huyu mtoto mwenyewe kajileta kaniletea matatizo haya yote. Chakula taiva tukule leo. Taka vizuri kuja kunipulizia hii moto. Leo ndio kuna kisirani. Jedi. Jedi. Nini mbaya na wewe? Nini bana wewe? Hakuna ni chakula. Chakula gani? Nimekuanga nikipika chakula kila siku Jedi. Uko sana unatapika tapika hapa nini mbaya? Aki mama. Isikuwa ni kitu yenye nafikiria. Isikuwa umefanya kitu yenye nafikiria Jedi. Isikuwa umejaribu kunia. Yaani Jedi yake isikuwa ni aibu umeniletea. Isikuwa ni aibu umeniletea. Aki mimi ndaanzia wapi? Na hiyo chume yenye tuko nayo mbaya. Ndaanzia wapi aki mimi? Ndaanzia wapi? Sasa mimi ndaanzia wapi aki? Nitaanzia wapi? Wa Jedi. Leo umekaranga vitamu. Na ni nini uko na stress wewe? Jedi. Jedi amefanya nini? Jedi amefanya nini? Jedi anatapika. Jedi anatapika. Na simlisema. Nilikwambia huyu mtu mimi niliona dalili. Niliona dalili bila mawingu ilikuwa inakusanyika niliona. Na nikakwambia mkasema wewe mara sijasoma, wewe sijui chafanya nini? Mama Jedi, mimi niliona. Mvua nilikuwa nishaona mawingu. Rati zilikuwa zimeshaanza kuwaka waka. Nikajua kuna mimi. Mtoto tunazungumza unisaidie. Sasa hebu niambie tutamfanyaje? Tutafanya nini? Mtoto kitufanye. Chukua peleka hospitali. Peleka hospitali apimwe, ukue sure. Yaani ujue ni kweli ako na mimba. Na sasa akienda hospitali apatikane niko na mimba, mimi nitafanya nini? Nitafanya nini? Kinyo utafanya utaambiwa huko. Mimi hata sijui sasa sijui saizi nitafanya nini? Sijui ndashikilia wapi? Sijui hata naenda wapi sasa. Nilikwambia kitambo. Wewe ungekuwa mtu aki, ungekunja samaki kabla ya kuwe mpichi. Ni Jedi amenimaliza. Amenimaliza kabisa. Ndio nilikwambia. Mtoto ni wako akiwa kwa tumbo. Akishatoka niwatumie. Huu mpeleke hospitali. Alafu mbaba sikupendi. Mimi ni mimi nakupenda lakini. Wewe unajua kuna kuongea utaongea. Hai mama atapewa. Hospitali lazima utaenda. Mimi nakwambia na mimba, mimi sina mimba. Hapa nini unatapikisha hapo? Nakwambia ni mara yangu ilikuwa inanukia. Hospitali lazima utaenda. Si mama na maragwe, kwani mara ya kwanza nimepika maragwe? Si wewe umeelewa na maragwe? Si. Maragwe sio umekuwa ukikula kila siku hapa. Umeelewa na maragwe? Mimi sina mimba. Unaenda hospitali. Wewe mama mimi sina bol. Unaenda hospitali. Wewe ushaindana na kijana mali. Unaenda hospitali. Mama mimi siendi. Bol si lazima kijana. Pendi funga mdomo kwa sababu sasa wanapeana. Mama mimi siendi. Sasa hii nyumba mimi na wewe nani ndio kusema? Mimi siendi hospitali. Lazima utaenda. Hata wasa wanapeana ball, mjana fikiria ni vijana peke yao. Huyu mtoto ananiambia nini huyu? Wewe pia unanipea nuka. Nilikwambia vizuri mapema. Huyu msichana bila unamweka, anaenda kuharibika.
Sikia sasa hivi naongea mimi mambo mengi hapo. Au ni kwanza ni twins? Hai ni maneno gani kusema tu kweli? Sasa mimi sina chochote. Sijiwezi kwa hii nyumba nitaanzia wapi? Tutangangana. Na, si unipagulia hata chakula alafu tunaweza ongea maneno baadaye tukiendelea. Chukua yote. Chukua yote. Ah, usinifanye nisikie kama mimi ndio nimempatia mimba. Nikule manini yote? Si unipagulie kitoko. Chukua tu yote juu hata mimi sina hata hiyo appetite ya kukula hii chakula hata sijui nilikuwa napika nini. Sijui sasa hizi nimepoteza appetite yote. Chua mimba. Mkose kukula juu ya mimba. Kwani nyinyi kwenye meraniwa? Sisi kwetu mtu hawezi kosa kukula hata juu ya matanga, wacha mimba. Matanga yenyewe.